ni mbunge wetu. Bukoba vijijini ndilo jimbo lake. Tunampenda na ye anatupenda. Ni kiongozi makini tena ni mchapakazi. Anaweledi kwenye nyanja mbalimbali. Ni kiongozi jasiri tena ni mzalendo. Kule bungeni anajenga hoja makini. Wajibu wake anautimiza vizuri. Akishirikiana na serikali. Barabara zimejengwa kwa wingi jimboni Bukoba. Hospitali zimepanuliwa na nyingine zimejengwa. Vituo vya afya vimeimarishwa. Vingine vimepanuliwa, vingine vimejengwa. Shule zimejengwa, nyingine zimekarabatiwa. Maabara shuleni nazo zimejengwa. Ametoa machine za kurudufu mitiani shuleni. Huduma za lise shuleni amechangia. Wanafunzi wasome wakiwa wameshiba. Sambazwa sehemu mbalimbali. Miradi ya maji inaendelezwa. Huduma za mawasiliano zimeimarishwa. Runinga zimepelekwa senta nyingi. Nyumba za watumishi wa halmashauri zimejengwa. Anaendeleza michezo kwa ligi za vijana. Anasaidia dini zote ni mcha Mungu. Kina mama na watoto wanahudumiwa. Basi hata vijana anawajali. Amesaidia vijiji vyote kuwekwa tasafu. Sisi wanajimbo nampenda Rweikiza. Bukoba vijijini zote nampenda Rweikiza. Akina mama ye mbunge wetu Rweikiza. Akina baba nampenda Rweikiza. Vijana wote mbunge wetu Rweikiza. Wazee wote nampenda Rweikiza. Watoto wanasema mbunge wetu Rweikiza. Marafiki kwenye mambo mbalimbali. Ameongeza wigo wa ajira. Amewekeza ndio kwenye elimu, ndio kajenga shule, ndio watoto wasome, ndio waelimike, ndio wamudu maisha, ndio wa kusafirisha maiti. Amepigania sana upatikanaji wa chuo cha VETA Bukoba vijijini na sasa kinaendelea vizuri. Fika uone mwenyewe. Rweikiza kipenzi cha watu, mchapa kazi, ni mbunifu, mwana maendeleo, tunampenda. Rweikiza, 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 Rweikiza.